Karibu Machinias, bado tunaendelea kusolve maswali mbalimbali ya hisabati na leo tunasolve swali hili la make the subject. Hii nasema make P the subject. Tumepewa D equals to cube root ya P square minus 2Q over. Okay, swali tunaandika kama ifuatavyo kwamba D equals to cube root ya P square minus 2Q over Q minus P square. Hatua ya kwanza ni kuondoa hii cube root. Unaondoaje? Kwa ku multiply hapa by cube na hapa tena by cube. Ili lengo letu ni kuondoa hii cube root. Kwa maana hiyo basi, kuondoa hii cube root, hii moja kwa moja itakuwa ni d power 3 equals to, kwa sababu hii ni sasa niseme p square minus 2q over q minus p square bracket power 1 over 3 then bracket again times 3, ambayo hizi 3 na hii 3 ita cancel kwa sababu ni kusimplify. Kwa moja itakuwa ni d power 3 equals to p square minus 2q over q minus p square. Kwa sababu lengo letu ni kusolve au make p the subject, inabidi hii nilete upande huu, ambayo kwa kufanya hivyo itabidi to multiply both sides q minus p square na kutena q minus p square. Kwa hii ni sawa na d power 3 bracket q minus p square ni sawa na hii hapa na hii hapa zita cancel. Kwa hiyo itabakiwa p square minus 2q. Hatua ya tatu ni ku open the bracket here. Kwa hii itakuwa ni d power 3 times q minus d power 3 times p square. Tumeopen the bracket hapa, ni sawa na p square minus 2q. Kwa vile tunatafuta p, inabidi hii hapa p square ikae na p mwenzie, alafu huyu 2q tutamleta upande wa pili. Kwa ili huyu tumtoe, na hapa kuna minus, inabidi to add 2q both sides. Kwa hii itakuwa if you add 2q both sides, p square minus 2q plus 2q, na huku itakuwa ni d power 3q minus d power 3p square plus 2q. Hii 2q na 2q ita cancel, itabakiwa p square upande huu, lakini huku itakuwa 2q plus d power 3q minus d power 3p square. Na hii p square tuleta upande huu. Kwa hiyo kwa sababu hapa ni negative, tuta add d power 3p square both sides. Kwa hiyo itakuwa 2q plus d power 3q minus d power 3p square. Kumbuka hii ni negative, kwa hiyo tuna add plus d power 3p square ni sawa na p square plus d power 3p square. Lengo la kufanya hivi ili hii d power 3p square zitoke. Kwa hizi zita cancel, huku tutabakiwa na 2q plus d power 3q equals to, tutabakiwa huku na p square plus d power 3p square. Baada ya hapa, since tunatafuta p, kwa tabidi p square zitoke nje ya bracket. Kwa hiyo na hii ni sawa, tuseme 2q plus d power 3q ni sawa na p square. Ukitoa nje p square itabakiwa hapa ni 1.
kwa sababu p square times 1 ni p square, plus nikitoa p square nje hapa itabaki d power 3. Na kwa vile tunataka tubakiwe na huyu peke yake, huyu inatakiwa atoke. Tunamuondoaje? Kwa kudivide by 1 plus d power 3 both sides. Kwa if you divide by 1 plus d power 3 by 1 plus d power 3, hii hapa na hii hapa zita cancel, itabakiwa na p square. Kwa hiyo hapa itakuwa p square ni sawa sawa na 2q plus d power 3q over 1 plus d power 3. Swali inasema kutafuta p, not p square. Ili kuondoa hii square lazima tu square root. Kwa maana kwamba if you square both sides, square root both sides, hii hapa square na hii square root ita cancel, itabakiwa na p upande moja, na upande huu wa pili itakuwa equals to square root ya 2q plus d power 3q over 1 plus d power 3. Na hili ndio jibu letu la swali hili. Kama una changamoto yoyote au swali lolote kuhusu topic hii ya making the subject, unaweza ukauliza kupitia comment hapo chini, lakini pia unaweza ukatuma moja kwa moja kwenye namba unayoiona kwenye screen yako. Asante sana na karibu tena Math Genius.